Rada. Safi sana. Rada clean. Mm. Hey, leo umepiga look, man. Manzi, thanks. Nimetoka shoot hivyo. Ai shoot bana? Bana. Ai. Wow. Ah, usi record viatu. Usi record viatu. Bona. Manzi, usi record viatu. Ah, viatu lazima. Acha kun record viatu. Yani ulikuwa shoot bana. Acha kun record viatu. Ah, zizi. Ulikuwa smart bana. Uko smart. Uko smart. Usi record viatu. Uko smart. Usi record. Uko smart. Msanii. Msanii kutoka wapi?